Shenzi sana. Ati sasa hakuna kitu ingine tutafanya kutoka asubuhi mpaka jioni ni chaling luto vile ambavyo anatupa Daddy Owen, sijui ameombewa na Benin, ameombewa sijui apate bwana mzuri, a good husband. Hakuna kitu ingine sasa mtaongea sasa mtajaza hii kitu kwa mitandao kila mahali vile Daddy Owen anatupo. Anatupo na nani? Let me tell you, kwa hii life wakati umeenda kwa maombi kupeana ombi lako kwa Mungu, uwe unaomba kile ambacho unaombea, kile ambacho una wish kupata, ama kile ambacho uwe unatamani, ama kile ambacho hauna. Sasa wewe unasumbuliwa tu na rent, unasumbuliwa na fare, unasumbuliwa tu na kibarua. Ukienda kwa maombi utaomba hizo vitu. Huyu msichana asumbuliwe na pesa, hana shida na pesa. Mimi na wish vile naweza pata milioni kama niende nipatane na milioni kama 3 ama 4 ama 5. Lakini huyu msichana hana shida na hiyo pesa. Kile ambacho ana wish ni life yake ikue vile ambavyo huwa anatamani. Apate mume mwema, mtu ambaye atakuwa anafanya aheshimike kwa sababu yako katika hii family, aonekane akiwa ameheshimika. A good husband. Hii ndio wish. Kwa hivyo mtu anaomba, sio makosa, hakuna makosa iko hapa. Na usiende ukisema sijui Daddy Owen sijui ametupwa. Unajua mabroga tuko na shida mingi sana. Mabroga mashida zimejaa. Ya kwamba sasa aka kitu nitaka amplify kabisa vile ambavyo Daddy Owen anatupwa. Anatupwa na nani? Hata Daddy Owen by the way kitupwa leo. Hakuna mwenye wewe hautamuoa, mimi sitamuoa. Hatutafikia hapo. Kwa hivyo ni vizuri kumuombea at least maombi mazuri, sio kukaa kila wakati ukiamplify kitu kadogo. That was a genuine prayer. Kama vile ambavyo unaweza enda uombewe tu maombi genuine. Ilikuwa maombi genuine ya kwamba huyu msichana anahitaji awe na familia mzuri kama baba yake, vile ambavyo baba yake anaenjoy a good marriage. Hivi ndivyo msichana anatamani, na anatamani kitu ambacho hana. Hana shida ya pesa, hana shida ya magari, hana shida ya maploti na manyumba. Ako na kile ambacho anahitaji, but ako na wish. Kama vile hata wewe unaweza kuwa na wish, lakini kaa hapo tu kilaani Daddy Owen, sijui Daddy Owen ametupwa. Unamwambia, niliona ameandika hapo sorry for Daddy Owen. Sasa unamwambia sorry kwa nini? Na uliona msichana ameenda kwa kina Daddy Owen, unamwambia sorry ya nini? Si wewe mwenyewe ndio unapaswa ujihurumie, kwa sababu hata wengine wanaongea hivi ukiangalia hata hawana dalili ya kuoa, hata hawajaoa. Wengine hawana dalili, wengine hata kwa mama zao na baba zao. Wana depend na mama zao na baba zao, lakini wanakaa hapo wakikashifu Daddy Owen. Sijui Daddy Owen ametupwa, hata akitupwa na chalini. Hautamuoa, hata akitupwa, hakuna venye utafanya. Kwa hivyo tuache ku amplify kitu ambacho ni genuine. Kitu ambacho ni very genuine prayer. Tuachane nayo na tuwaombe wakue na maisha mazuri, na kile ambacho huyu msichana anatamani kipatikane kwa Daddy Owen. Hiyo ndiyo maombi, lakini sio kukaa kila wakati tunatuma tu vitu, tunaedit tu vitu. Unakata tu kitu ambacho ni kazuri, unakata kale kazuri, unaacha kale kabaya. Mbona tusiwaombee? Wacha tuwaombee maombi, wakae maisha marefu ambao ni ya furaha, wazae watoto pamoja. At least hata prezo akiwa mahali ambapo yuko, prezo alikikaa hivyo anaona kwa kweli utu ni tushosho, anafurahia. Hilo ndio hobi tunapaswa tufanye, lakini sio kuleta mambo mengi, misene mingi haitoshi. Misene mingi watu wa Githurai, tuachane na hiyo. Tulete ombi na tutafutange tu vitu tuzuri. Vitu tuzuri. Ni kama wakora wengine nasikia wakiongea ubaya wa Benin, nasema sijui chachi yetu tuliweza kuona ikiwa ni sarakasi. Muliona mkiwa na nani? Ni kwa sababu mentality zetu hatujatoka mahali ambapo tulipandwa kwa chuki, na hata katika dini zetu tukapandwa mizizi ya chuki. Sasa hakuna kitu kizuri tunaonanga. But let me tell you, hatutaenda mbinguni na makanisa hii yetu. Tutaenda mbinguni kupitia nini? Kupitia mioyo yetu na imani vile ambavyo tulivyo. Hakuna mtu atabeba kanisa, hakuna mtu atabeba dini. Kwa hivyo kusema eti sasa akinaonanga ujinga mingi sana kwa mitandao. Eti sasa church yetu hatuwezi entertain hiyo ujinga, ilikuwa kule Nyayo Stadium.
Iyo si ujinga my friend. Unaona ikiwa ujinga kwa sababu uko na shida ya dini. Umetekwa na dini sasa hakuna kitu ambacho unaonanga sasa kama mtu hajaokoka kwa chaji yenu akiokoka kwa kanisa ingine ni kama iyo si wokovu. Iyo si sasa si wokovu kwa sababu hajaokoka kwa chaji yenu. Mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali. Tupendane my friend, tupendane hata kama unatuma ka kitu fikirianga kata affecti mtu mwingine namna gani. Kwa hivyo mimi ombi langu ni kuombea Daddy Owen nikijua ya kwamba kile ambacho naona kwa mitandao it's not like that. Ni wish ya huyu msichana wa rais ya kwamba apate boma mzuri hata rais mwenyewe akikaa chini anasema kwa kweli msichana wangu ameolewa na ameolewa hivi na hivi na ninafurahia kuone ya kwamba niko na tususu. That is my prayer to Charlene Ruto and Daddy Owen. May God bless them. May God be with their marriage. May God be the center of their marriage. Awabariki na watoto wengi kama wakue wengi kama UDA.